Wazazi wote ambao ni marafiki wetu, siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuomboleza huyu mama ambaye anaitwa Field Marshal Mudhoni. Na tumekuja hapa kwa sababu tuko na spirit ya Dedan Kimathi. Tunaelewa vizuri kama vile Ndudu amesema, wakati wa mawe ni sasa. Na tumekuwa na wakati mwingi sana watu wanaongea kuhusu maumau, kuhusu maumau, lakini hawapati faida yoyote. Siku ya leo tunaungana na hao viongozi wanasema ya kwamba maumau wakati wao ni sasa, warudishiwe mali yao kama vile watu wanasema, hata kama nikashamba irudishwe, hatuna shida. Hata mimi kama niko naye nirudishe, watu wote warudishe, maumau wasaidike. Na pia kama maumau washaenda, wale watoto wamebaki, si ndio watamiliki hiyo mambo yote? Si watoto wamiliki? Na watoto wale mnasema ati watoto wa maumau, si ni sisi? Na kama ni sisi, si tufaidike na kila kitu? Tunasema sisi hatuna maneno. Kama kuna mambo ilitendeka wakati wa kampeni, watu wakifanya kampeni, nakumbuka wakati moja tulikutana na mheshimiwa ambaye ni deputy president sasa huko Karandi. Ikawa sasa kuna siasa kidogo kidogo. Sasa hiyo mambo, mheshimiwa Rigathi, iishe kabisa. Sisi hatuna maneno. Tunasema kama njia imepatikana, kwenda kwa tereri ya doitu, nyoba nalika iti umago. Nyoba nalika iti kate. Na ungekora we na nyoba, ando ni kwari ya maragi yohoro wa nyoba, na makare liya dhigira, na ohoro gadhi, na ohoro gadhira. Ile kitu nataka kusema ni akomba, wazee wako, vijana wako, kama kuna maneno yote ambayo haiendi vizuri, sisi tuko tayari kusimama na wazee, tuongee, kama tuende sote pamoja kwa njia moja, na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo sasa, bila tumetuma kina Kalonzo waende waongee, hata sisi tuendelee kuongea huku mashinani, na najua tutasikizana wote katika jamii hii yetu ya Wakikuyu, na tutaongea kwa sauti moja. Na Mungu atubariki, atusaidie, na atupe nguvu. Na nafikiri ile ningesema sana, nyinyi watu wa Kenya Kwanza mmechukua serikali, na si nyinyi mmechukua, tunyachukua sisi zote. So hata sisi mwache kutusukuma sana, hata kutumia askari hata saa 7 ya usiku, saa 8, sima mambo ni kujadiliana. Tuiteni tukae chini pamoja na nyinyi. We are ready to listen to you, we are ready to agree with what you are saying, as long as we are going forward with one nation, in Jesus' name. Biblia inasema hivi, in the book of Isaiah chapter 1 verse 18 to 19, come and let us listen together. Na sisi tuko tayari kusikizana. Governor wetu Mutahi yako hapa, namba dirisha yuko hapa, kata wangoko huyo na ngoko zake. Sisi tuko tayari kushikana mikono na tusalimiane kama vile kina Raila na wengine wanasalimia. Kati kwa nyumba. Noga kwa nani ina? Kaya mura adhime na mbwike wega. Daniel di nani ina. Mweshimu wa Rigathi Gachagua. Ona koroni mshere ura rugoko dhagana. Nijituo. Mshere du nani ina. Nichukuli yane na inyue. Todoturi ya nyumba ki. Kati kwa. Na totiri nani ina. Kwa tuwele kaili niturona. Na wala tuwele niturona. Nomu wakatu ikaratu ihamwe. Tanyumba. Kile mahitia mwana mwokile, ni ati ni ndale wa jogoo na halia, na jogoo ya unganita na adwa ya, leu, gie kora mwena oliku. Niku yikora deko lide. Niku yikora deko lide. Oto.